Siku zote tunasema si mchezo kukosa michezo kwenye darubini, hivyo basi tucheze sote michezoni. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangwananga tarifa kwamba timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars itahitimisha mechi zao za kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2025 hapo kesho kwenye mechi dhidi ya Namibia katika uwanja wa Peter Mokaba mjini Polokwane, Afrika Kusini. Kenya ni ya tatu kundini J kwa alama 5, alama 4 mbele ya Namibia. Timu zote mbili zimepoteza matumaini ya kufuzu kwa finali za kombe la mataifa ya Afrika mwaka ujao baada ya Cameroon na Zimbabwe kunyakua nafasi mbili za kufuzu kundini J baada ya kujipatia alama 4 katika mechi zao mbili za mwanzo dhidi ya Zimbabwe na Namibia. Kenya iliboresha matumaini yao ya kufuzu kwa finali hizo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2019 baada ya kushindwa kufuzu mwaka 2021 na mwaka jana. Hata hivyo, vijana hao wa Engin Firat walishindwa na Cameroon katika mechi zote mbili za Oktoba kati ya timu hizo na kuwaacha wakihitaji ushindi katika mechi mbili zilizosalia dhidi ya Zimbabwe na Namibia. Lakini sare ya bao moja kwa moja dhidi ya Zimbabwe ilibandua timu hiyo ya humu nchini katika kinyang'anyiro hicho. Hata hivyo, Kenya ilijihakikishia nafasi ya kushiriki fainali zijazo za kombe la bara Afrika mwaka 2027 baada ya kupewa hadhi ya kuandaa fainali hizo pamoja na Tanzania na Uganda.